Kulivalamo. Semanye mulizena ichilevu hocha. Maiwa akekama. Aruwa hupa. Omuhana mulanda. Ejeva hocha. Hocha muche. Hocha newenya kucheve chevo chevo che. Hocha che. Wetangula tells voters to ensure Raila anashindwa kuongoa reli. Seriously. Nyenye ni jirani zangu hapa ukikrosi Nzoia uko kwangu. Na lazima tutembee pamoja. Tunawashukuru sana hii constituency ya Navokole iko sawa. Kama zingine. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ni siku ya kura. Na tunawaomba tusimame pamoja kutoka Tranzoya Kolongolo mpaka Budalangi kwa Namwamba. Zote tupige kura kwa kikapo ya Kenya Kwanza. Kwa sababu hiyo ndiyo mrengo tuko na mambo yetu. Na tumesukuma hii gurudumu mpaka wiki jana. Ulikuwa ukiuliza Raila na timu yake mtapita gani hii kura, anasema tuko na kiti inaitwa deep state. Alafu anasema tuko na kiti inaitwa system. Alafu anasema Uhuru atampeleka Mount Kenya. Sasa Uhuru amemtoroka. Uhuru amemwambia wewe mwenyewe jitetee. Alikuwa anajificha nyuma ya Uhuru, tukijaribu kumlenga tunaona Uhuru. Tukilenga tunaona Uhuru. Sasa Uhuru amemwepa. Sasa he's our moving target. Everywhere, on land, at sea, in the air, he's our moving target. Tutamchapa na kumunyorosha kisiasa kwa sababu yeye ni mtu hana asande, hana heshima. Alimukanyaga wa maru haku mukanyaga. Alikanyaga musari haku mukanyaga. Alikanyaga wetaku ni kanyaga. Alikanyaga marara haku kanyaga. Alikanyaga krisu wa maru haku kanyaga. Alafu baadaye anakuwa na kiburi kwa ile kura mmempigia. Anaanza kusema yeye ni muluya kuliko sisi. Anti yesi jimu chukuna amba kumi na ngapi. Porojo kabisa ashindwe. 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 Nyinyi mkitaka kujua ubinafsi na uchoyo ya Raila. Tangu handshake yake amepewa pesa ya miradi ya serikali shilingi bilioni 260. Yote imemwakika kule kwake. Amepanua port ya Kisumu, amepanua airport, amejenga port kule Karungu, amejenga kule Muhuru, amejenga kule Homa Bay, hajui hata kama kuna Port Victoria, hajui kama kuna Seaport, hajui kama kuna Kakamega, hajui popote. Yeye anashughulika na kwake. Ukiangalia katika serikali ya saizi, president ni Uhuru, co-president ni Raila Odinga. Ile makosa yote wamefanyia wa Kenya, mbolea sasa ni shilingi 6,000 zaidi kwa bag moja. Mbegu haipatikani. Unga imepanda, mafuta imepanda, chumvi imepanda, kila kitu imepanda. Na hiyo ni kwa sababu ya Raila na Uhuru. Alafu Uhuru Raila anasema akiingia yeye atafanya tu kazi vile Uhuru amekuwa anafanya. Manake kama ni madeni ataongeza, kama ni bei ya mbolea ataongeza, kama ni bei ya mafuta ataongeza, kama ni bei ya unga ataongeza, kama ni bei ya chumvi ataongeza. Bandu befwe, yani nyuma fukiri lomu za huru ina mwikhale kwa zangetwa yani ikhale kumbureka. Mufukiri lakamenaka. Mufukiri lakamenaka. Tukisema Raila mnasema Tawe. Raila. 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 Sisi tumetembea na yeye tunamjua. Na Waswahili wanasema ukiona mtu anauza ng'ombe mzee sokoni, kabla hujanunua uliza mchungaji. Sisi ndiye tumechunga huyo mzee tunamjua.
na tunajua mambo yake. Hakuna njia yoyote ataweza kutushinda hii kura. Na mkipiga kura mjue hii kura ya kubadilisha maisha yetu. Yale yote msali amesema kuhusu mkataba wetu ni kweli, sitarudia. Lakini nataka tukuambia Vanyala, Musalia hawezi kuwa anakalia wizara sita. Weta hawezi kukalia wizara sita. Kama ni mabalozi, mimi sitaki kuwa balozi, Musalia hataki kuwa balozi. Kama ni PS, mimi nimeshinda hiyo, siwezi kuwa PS tena maisha yangu. Musalia hawezi kuwa PS. Hizo kazi zote ni zenu. Ni zenu. Tumeenda kuwatafutia. Wakitaka watoto kwenda majeshi, hakuna tena watoto wetu kukimbia na kuanguka na kuzirai hapa barabarani. Ni kusema wanzadi yetu ni ngapi, tunapeleka. Kama ni polisi, tunapeleka. Kama ni walimu, tunapeleka. Kama madaktari, tunapeleka. My people, it can't be any better than that. Kwa sababu hii serikali ni yetu. Sio ya kwenda kuomba, bali wabene wika lalita ho, lilala. Lakini mwenye wika la kenga, kombi. Sayuku liwefe. Wika la kombi. Sawa sawa. Wangapi mnasema kura ni ya William Samoei Ruto.